Niki tv mazingira yetu uhai wetu e, mradi wowote ule ambao unaanzishwa mahali popote pale ni lazima wufanyiwe tathmini ya athari kwa mazingira na huu mradi wa mkuju ulifanyiwa tathmini ya athari ya mazingira mwaka 2012 ambao ulihusisha wadau wote wa msingi ambao kwa namna moja au nyingine wanaguswa na huu mradi e, na wao walitoa maoni yao na baada ya serikali kuridhika walipewa cheti cha mazingira ambacho kiliwaruhusu ao kuweza kuanza kufanya shughuli za uchimbaji na uzalishaji wa urani katika hili eneo sisi kama baraza tulikusha toka kipindi hicho kwamba e, huu mchanga wa urani unaweza ukachimbwa na zile athari ambazo zinaweza zikatokea basi kuna mbinu namna ya kuzidhibiti ambazo ni mbinu za kiteknolojia na ni mbinu ambazo zinaweza zikazuia zile athari ambazo zingeweza kutokana na e, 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 haya madini ya uan sasa kimsingi toka mwaka 12 na 12, walikuwa hawajafanya, zozote za Wendilev, mahali hapa. na maana tena kwa nyingine kuja kujiridhisha. Kwamba kwa hawajafanya na zozote toka 2012 mpaka leo mpakale Kuna mabadiliko yoyote ya mazingira je kuna chochote kilicho eh, tokea kwa mfano hivi eneo hili lilikuwa ni la tawa lakini hivi ni la hata wadau na maana, kama baraza wa shauri, kwa ni vizuri kwanza wakarudi kwa wadau wapate maoni yao na kama kuna mabadiliko yoyote ya huu mradi katika usanifu na mambo mengine tuyaone waziwazi wazi, ili kabla wajaanza tena e, kuchimba kwa kufuata kile che cha mazingira ambacho tuliwapa basi mambo ya msingi a yametiliwa maanani na, na wananchi vilevile waweze, e, waweze kupewa nafasi ya kusikilizwa na kutoa maoni yao pale ambapo wanaona kwamba huu mradi hautawasaidia au utawasaidia wengi tumekuwa tukisikia urani kama ni madini ambayo yanatoa mionzi madini ambayo mtu yote akizungumza yanaonyesha ya kwamba yanaweza kaleta athari eh, kwenye afya ya mwanadamu lakini kwa siku ya leo eh, tulipofika hapa nakuona kujionea sisi wenyewe kumbe yurani hata kwenye mchanga wa kawaida ukipima unaweza ukaikuta ipo isipokuwa kiwango kile ambacho kinaweza kikazalishwa kwa faida ni kidogo sana au kinachoweza kumwathiri mwanadamu ni kidogo sana kwa hiyo hapa tumefika ni eneo ambalo ni baadhi ya moja ya vilima okay, ambavyo e, baada ya utafiti e, wa muda mrefu waligundua kwamba kuna madini hayo ya urani madini haya Kim Sing, ya kimsingi yako juu tu ukifika hapa unayaona kabisa e, ni mchanga ambao ni wanjano ambao inasemekana kijiolojia e, huko nyuma miaka labda milioni na kadhaa inawezekana kulikuwa na E, mchanga ambao ulikuwa ukizolewa au ulikujwa kwa kuchukuliwa na ukaweza e, kuwa deposited mahali hapa lakini baada ya muda tunaona kabisa kwamba mazingira yanayoonyesha kwamba kuna milima na mabonde ina maana kuna momonyoko wa hata wardhi ambao umeendelea e, kutokea baada miaka katha, e, ya miaka ya, kadhaa ya mvua pamoja na jua na mambo mengine yanayohusiana na, na e, mimomonyoko ya udongo haya madini ya yurani hapa yalipo yapo kwenye udongo wa kawaida tu kama mtu asingeweza ku, kuwa mtaalamu ungepita hapa ukachunga na ng'ombe wako usiathirike wala usifikirie kwamba kuna madini ya urani kwa hiyo ina maana kwamba e, huu ni baadhi ya hii ni sehemu moja ambayo kimsingi tanzania tunajivunia kwamba tumepata madini ambayo tunaweza tukayavuna kwa sababu yako kwenye viwango ambavyo ni ya hali ya juu kidogo kuliko maeneo mengine na ni eneo ambalo E, ukiangalia limekuwa e, lime covered na misitu mbalimbali mbali, na wanyama wamekuwa wanapita wanyama wamekuwa wanakula maji amekuwa yakipita e, ya, ya, kama kawaida kwa hiyo ile tuli, dhana tuliokuwa nayo kwamba ni hatarishi sana tumegundua kumbe si kweli au si kimsingi mpaka uweze kuathirika ni mpaka uwe umekaa kwenye viwango hivi na umeweza kutafuna au umevuta ume hewa labda ya mvuke wa hio kwa muda mrefu ndio unaweza labda ukaweza kuathirika kitu ambacho e, katika hali ya kawaida na katika hali ya mtu kuishi e, sio rahisi kufikia viwango hivyo tv mazingira yetu uhai wetu